St. Mary's Catholic Parish Ongata Rongai in the Catholic Diocese of Ngong, which covers two counties, that is Narok County and Kajiado County. St. Mary's Catholic Parish is one of the 41 parishes of the Catholic Diocese of Ngong, this great diocese of Ngong, and it falls under Kajiado County. St. Mary's Catholic Parish in Ongata Rongai is a beacon of faith and community in the vibrant Catholic Diocese of Ngong, spanning Narok and Kajiado counties. Founded in 1984 by the dedicated Komboni missionaries under the guidance of esteemed late Father Colin Cameron Davies, it has flourished into nurturing spiritual home. From its humble beginnings, it has fostered numerous outstations, including St. Monique Kitengele, which in turn has given rise to the thriving parishes such as St. John and St. Sylvia Acacia Shrine Parish. Kwa majina, mimi naitwa Fidelis Makori, the immediate former chairman of the parish chair, Ongata Rongai. Kwanza nashukuru Top TV kwa kunipatia nafasi hii ili niweze kusema mambo machache kuhusu parokia yetu ya St. Mary's Ongata Rongai. St. Mary's Ongata Rongai ilianza kama kigango ya St. Mary's Catholic Church Kiserian in the 1980s. Ilianza kama kigango kule posta, mahali panaitwa sasa Multimedia University. Hapo watu walikuwa wachache sana, then baadaye wakaonelea ni vizuri wasonge karibu na Ongata Rongai Center, ndio wakaenda katika Fatima Hospital, wakaomba chumba moja, wakaanza kufanyia ibada. Still as an outstation ya St. Mary's Kiserian. So Wakristo waliendelea kuwa wengi, ndio maana Wakristo wengine wakaonelea ni vizuri watafute shamba kutoka kwa County Council, na wakapata shamba hapa mahali tulipo St. Mary's Catholic Church Ongata Rongai. Wale walianza kutafuta shamba ni Wakristo wa eneo hili, akina Royman na akina Kigunda. So tulipopata shamba, Wakristo walisema ni vizuri waanze kuchenga kanisa, ndio wakachenga kanisa hili. Na kulikuwa na upishani kidogo. Papa Askofu Colin Davies alikuwa anasema wachenge kanisa kidogo kwa sababu hakukuwa na watu Ongata Rongai. Lakini Wakristo wakasema kwa sababu wanaona siku zijazo waenda Wakristo wakaongezeka, ndio maana wakachenga kanisa hili na ni kanisa kubwa. Basi kutoka hapo kanisa liendelea kuenea, Wakristo wakawa wengi. Tukapata mapadri kwa missionaries waka take over, wakaanza kuongoza kanisa hili. Na walileta maendeleo mengi, wakajenga chumba cha wakaweka hall, wakaweka madarasa ya wanafunzi wa dini, na vile vile wakajenga chumba cha kufunza vijana kuwa mapadri. Basi kanisa liendelea kuongezeka, Wakristo wakaanza kuwa wengi, wakawa na misa mbili. Kisha baadaye walipanua kanisa kule, wakafungua outstation ya kwanza St. Monica Kitengera, mahali panaitwa Nonko Bill. That was the first outstation ya kanisa hili, bado likiwa chini ya viongozi wa Komboni missionaries. Basi kutoka hapo Wakristo wakaendelea bado kuongezeka, tukawa na kigango pale Our Lady of Fatima. Lakini kabla Our Lady of Fatima wakafungua kigango kule Kandisi. Kutoka Kandisi tena wakafungua kigango kingine kule Ngoroi, St. Charles Rwanga.
na kandisi ni Holy Spirit Catholic Church. Nao tukawa na viwango mbili na bado tukiwa chini ya viongozi wa Komboni Missionaries. Basi mnamo wa mwaka wa 2007 kanisa lilimekuwa kubwa, hapa tukawa tuko na misa tatu. Basi Papa Askofu, after Bishop Papa Askofu Colin Davis, tukawa na Cornelius Kilda, Papa Askofu Cornelius Kilda alionelea ni vizuri kanisa limekuwa, basi akaamua kwamba ili kanisa lisimamiwe na chimbo Rangong. Ndio mwaka wa 2007 Father Francis Mwangi akateuliwa kuwa papa paroko wa kwanza wa chimbo kusimamia kanisa hili la St. Mary's. Mwaka wa 2007 basi nami papa paroko Father Francis Mwangi alipochaguliwa kusimamia kanisa hili akapewa msaidizi wake Father Charles Demange. Wakafanya kazi na Wakristo, kisha baadaye Father Demange akapata uhamisho, tukapata Father Anthony Shayo, ndio walifanya na kazi na baba baroko Father Francis Mwangi kwa muda mrefu. Basi wakati Father Francis Mwangi akiwa hapa alipochaguliwa 2007 akaamua kwamba ateue baraza la kichungaji, the parish council, wakafanya uchaguzi nami nikapata nafasi ya kuwa chairman wa kwanza wa kanisa letu la St. Mary's likiwa chini ya usimamizi wa chimbo letu la Ngong. So 2007 that's the time I was elected as the parish chair. Tukafanya kazi na Father Mwangi na Father Shayo. Basi tukaona Wakristo wamekuwa wengi, tukapanua kanisa, tukaweka misa zikakuwa nne. Kutoka hapo tukaweka misa ya jioni zikakuwa misa tano. Basi tukaendelea hivyo hivyo, Wakristo wakiendelea kuongezeka. Basi pale Fatima Wakristo wakaanza kuwa wengi, wakaanza kwenda convent ya masista kufanya ibada huko, kwa sababu kutoka Fatima kuja hapa walikuwa naona kuna distance na kuna misa ilikuwa inafanywa kwa masista. Wakristo wakaanza kwenda wawili, watatu, wanne, watano, wakaongezeka, wakawa wengi. Then kisha baadaye hata masista wakaanza kukosa mahali ya kukaa, wakaanza kulalamika, wakakuja wakaongea na baba paroko Father Francis Mwangi, wakasema kwamba wangependa watupatie shamba tujenge kanisa letu ili wale Wakristo waondoke kule, wapunguze tena umati wa Wakristo katika kanisa lao. Basi tukapata shamba, wakatupatia shamba kule Fatima, I think it's more than 1.5 acres. Tukaambiwa tuchenge kanisa letu pale ili wale Wakristo waweze kuondoka katika convent yao. Basi tukachenga another outstation at Fatima, tukaweka hall, na hiyo hall ndio tukaanza kufanyia ibada. Kutoka hapo Wakristo tena wakaanza kuwa wengi, tukaonelea basi tuanze kuchenga kanisa, na kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu tukaweza kuchenga kanisa la Fatima, kisha tukachenga nyumba ya mapadri. Wakati huo tukawa tumepata tena baba askofu mpya, askofu John Obara. Basi alipotutembelea kule Fatima akaona kanisa limekuwa kubwa, Wakristo wamekuwa wengi, akaamua kwamba liwe parokia. So tukawa na parokia ukule Our Lady of Fatima. Yani kutoka hapo Wakristo bado wanakuwa wengi hapa. Licha ya hayo, basi tukaonelea tena ni vizuri tununue shamba, tukanunua shamba upande ya Nakel. Tukasema tuweke kanisa. Baba askofu baba paroko Father Francis Mwangi akaanza kufanya misa chini ya mti, na Wakristo wakawa encouraged, wakasema they want their church. Basi kutoka hapo wakajenga nyumba ya mabati, wakaanza kufanyia ibada huko. Wakaendelea kuongezeka, tukaongeza shamba, ilikuwa 1 acre, tukaongeza nata 1 acre zikawa eka mbili, na tukaendelea kufanya misa huko, tukawa na nata outstation St. Monica. Basi wale Wakristo wakaendelea kuongezeka, wakawa wengi, wakaanza kufanya kanisa lao, wakajenga kanisa kubwa ya mabati. Basi Papa Askofu alipotutembelea kule tena akapata kumbe Wakristo ni wengi hapa, akasema mimi sitangojea tena, sasa kile nitafanya nitafanya ili kanisa liwe parokia. Basi akatangaza kwamba St. Monica imekuwa parokia. Basi walipokuwa parokia wakapata mapadri wazungu ambao wanasimamia hilo kanisa hadi wakati huu. Basi kutoka hapo tukaona bado kanisa letu na bado Kristo ni wengi bado, tukasema then tuende upande ya Masai Lodge tununue shamba, tukanunua shamba kule Masai Lodge.
2.5 acres, tukasema tuweke kanisa huko, tukachenga kanisa na mabati, kwanza tulianza na hema, kisha baadaye tukaweka mabati, kanisa likaanza kuwa na misa mbili, likaongezeka, Wakristo wakaanza kuwa wengi. That was the Sacred Heart of Jesus. Kutoka hapo, kisha baadaye tukiendelea kukua na mikakati ya kujenga kanisa kule, Papa Askofu akaja akabariki, tukasema tutaanza na nyumba ya mapadri kwanza, tukiweka chiwe la msingi, and then that's the time now corona came in, tukasimamisha mipango hiyo. But baadaye St. Ignatius kule Kandisi, ilipokuwa barukia, Papa Askofu akaomba akaonelea ni vizuri our Sacred Heart of Jesus ichukuliwe iwe outstation ya St. Ignatius. Basi nasi tukaenda tukahandover sasa our outstation ya Sacred Heart of Jesus ikawa chini ya uongozi wa St. Ignatius Parish Kandisi. Basi upande sasa ninapozungumza sasa, tuko na parokia tatu katika town yetu ya Ongata Rongai, Our Lady of Fatima na St. Monica na St. Mary's Catholic Church Ongata Rongai. Upande ya uongozi, basi nikikuhusia kidogo ni kwamba kanisa hili lilipoanza mnamo wa those years the 80s, the first chairman was Mr. Royman, ambaye aliongoza kwa muda mrefu, kisha baadaye tukawa na David Shikoli. Baada ya David Shikoli tukapata Mr. Kigunda, kutoka Kigunda tukapata Mr. Ngede, kutoka Mr. Ngede tukapata Mrs. Royman, kutoka Mrs. Royman tukapata Osea Kinyanjui. Then Osea Kinyanjui is the one who handed over to me in the year 2007. Now after me, and as I said, I'm Fidelis Makori. After me, we got Francis Onyango, aliongoza kwa miaka tatu, tena kisha baadaye nikarudishwa, nikarudi tena kwa the second term. I had finished it six years term, then Francis Onyango came in. After Onyango, 3 years of leadership, I was again re-elected, and I've served this parish another second term, which is 6 years, plus 1 year of corona. That makes 13 years of leadership. So after me, I think now with Rifanya Uchaguzi last year 2023, in April, I handed over to our parish, new current parish chair, Mr. Magomere, who is now the current parish chairman. With a congregation of 4,000 faithfuls, St. Mary's radiates warmth and inclusivity, offering 5 enriching masses every Sunday, starting at the break of dawn till evening twilight. Twengi wamepata kuhamia mahali hapa kwa parokia hii, na tunajivunia kwa kadiri wale waumini wanaosali katika kanisa hili hapa, kitu 4,000. Na kwa kila Jumapili, every Sunday we have 5 masses au tuna misa 4, ya kwanza saa 12:30 asubuhi, ya pili saa 2 kamili asubuhi, ya tatu saa 4 kamili asubuhi, ya 4 saa 5:45 asubuhi, na ya mwisho jioni saa 11 kamili. Its heartbeat pulses through 21 intimate Christian communities, each testament to the diverse tapestry of believers, from the devoted PMC, CMA, CWA, youth, to the cherished Legion of Mary, an annunciation of for the boys, ensuring spiritual nourishment is tailored to every soul. As a parish, we are proud to have 21 small Christian communities, and all the major apostolate groups, CMA, CWA, the youth, PMC, charismatic people, Legion of Mary, au kikundi cha Rosari Takatifu, vikundi mbalimbali ambavyo vya kitume, you know, katika parokia yetu hii ya Mtakatifu Maria Immaculata Ongata Rongai.
Under the compassionate leadership of Father Mkwe, the parish has blossomed, witnessing remarkable growth and progress. Committed to holistic development, St. Mary's extends its caring embrace to the social and economic welfare of its flock, providing invaluable education opportunities through missionary schools in tailoring, computer studies, and beauty. Na tukapewa pia, Father Shaya aliamishwa pia, tukapata msaidizi wa Baba Baroko, ambaye ni Father Frederick Otieno, ambaye wanashirikiana vizuri na Father Fanfus Mkwe kuendeleza injili. Kwa ningependa basi tuweze kuangalia sehemu tatu muhimu za ukuaji wa parokia yetu. Dream areas of the growth of our parish. One, I'll look at the spiritual growth of our parish. I must say that so far we are really moving on well. The spiritual life of the people of God here, the 21 small Christian communities, which are meant to help the people of God to live that true love of God and charity to each other in the small Christian communities. So umuhimu wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika ukuaji wa maisha ya kiroho tunasitiza sana hapa. Na jumuiya zimejua umuhimu wa kukutana pamoja, kusali pamoja, kutafakari neno la Mungu pamoja, kusaidiana katika masuala mbalimbali ya maisha yetu ya kibinadamu. Na pia vikundi mbalimbali, viwe wawe vijana, pia wana jumuiya yao ya kusali pamoja, watoto wana pia nafasi yao ya kusali pamoja. Pia tuna shirika la Bikira Maria ambao lengo ni kukuza mito mitakatifu ya kwa familia na kwa mito ingine ya upadri na utawa katika kanisa takatifu. So tunakuza hii na pia tunaye kikundi cha mtakatifu Aloysius for the boy child, vijana kati ya miaka 8 na 15 pale wanakuja pamoja, wanapata malezi ya kiroho ili waweze kuwa pia kutambua miito yao safi ya kiroho na kimaisha. Na vikundi hivyo vingine CMA ambao very active wanaendelea vizuri, CWA, shirika la mama mkatoliki pia wako kwa wingi na tunasitiza waendelee kuwa kwa wingi. So kwa mambo ya kiroho tunaangalia sana, na kila kikundi kinashauriwa pia wawe na siku za sala, siku za seminar, kujiendelea kujifunza neno lake Mwenyezi Mungu ambalo tunahimiza sana, kujifunza imani yao, kujikoleza katika imani yao Kikristo. Na hivyo katika parokia yetu tuna sehemu za ibada hapa kanisani, ndio main center for worship, lakini pia tuna adoration chapel ambao waumini kila wakati wanakuja kukutana na Kristo katika Ekaristi takatifu. Pia tuna groto ya mtakatifu Yosefu, pale wanaenda kusali, kutafakari kuhusu maisha ya mtakatifu Yosefu, mume wa Bwana wa mama yetu Bikira Maria na baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pia tuna groto ya Bikira Maria ambapo watu wengi huenda kusali pale, hasa kusali rosari na kutafakari kuhusu mama yetu, mama waumini, mama wa Kristo, wote wanaomwamini Mungu, wanaomkiri Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao. Na hapo pia tuna vikundi, kuna kwaya, tuna kwaya tatu. Misa ya kwanza saa 12 bado tunafikiri juu ya kucompose composition ya kwaya hiyo na kuweza kupewa jina ili, lakini tuna kila misa ina kwaya yake wanaoimba au kusaidia waumini kusali kupitia kuimba katika liturgia. So kwa masuala ya kiroho tunasitiza sana matembezi, mapadri wanawaona wagonjwa kila Jumanne, wanawatembelea wagonjwa na wazee au wakongwe katika nyumba zao, wanapata huduma za kiroho. Na pia jumuiya zinapoenda kwa mafungo ya sala na hayo yote, hili namna ya kuboresha hali ya maisha ya kiroho na kiliturujia kwa watu wote, kwa watu wote. Kwa hivyo hapa priority yetu is to continue to nourish the people. We priests, who are two of us,
Father Boniface Mukwe, myself, and Father Freddy Otieno, my assistant priest, who's very hardworking and coordinates together. Coordinates pastoral activities to the people of God, that they can be enriched in the Word of God and the sacramental life, the liturgical life, and so forth. So mambo ya kiroho tunasitiza sana. Na hapo pia tuna kamati mbalimbali ambazo zinasaidia kuboresha maisha ya kiroho. Tunayo kamati ya liturgia ambayo ni kusaidia pamoja na kufanya kazi na mapadre na wana kwaya na wengine, tunaweza kuboresha maisha ya kiroho, maisha ya liturgia, na kuleta ufahamu huo kwa waumini wote, kufahamu liturgia takatifu ya kanisa lake Mwenyezi Mungu. So tuna vikundi kamati hizo ya liturgia, kamati ya familia na mito, kamati ya mazingira, kamati ya haki na amani, kamati ya vijana na watoto na vijana, kamati ya mafunzo ya kidini, kamati ya malezi, nasema kamati mbalimbali hizo. Lengo hasa katika kupitia kamati hizi tunaweza kuboresha zaidi maisha ya kiroho kwa watu wa Mungu. Na pia hapo vikundi hivi mbalimbali vya kichungaji, kila kikundi kina chaplain wake, padri. So tumeweza kugawana huduma hizo za kuwa walezi kwa vikundi hivi. Bado tunakutana nao kuwaelekeza na kuwapa ushauri wa kiroho na hayo yote. So masuala ya kiroho tunajaribu kusitiza zaidi, ili watu wawe kweli watu wa ibada na sala, na waweze kuendelea kumwabudu Mungu katika kweli na roho siku zote. Pia papo hapo naweza kusema kwamba tunapoangalia masuala ya kiroho, pia tunaangalia masuala ya kiutu, the social economic welfare ya waumini wetu hapa. Na hivyo katika parokia yetu pia tuna shule mbalimbali ambazo tunajaribu kuwasaidia, hasa vijana wetu. Tuna shule ya ushonaji nguo au fundi nguo, tuna shule ya kompyuta, mambo siku hizi tuko digital, hao wanaweza kupata mafunzo kufahamu mambo ya kompyuta. Tunaye pia chuo cha hair and beauty, mambo ya usuzi na urembo huo, ili tunapowawezesha hawa wanaweza kwenda kule nje kujitafutia riziki za kimaisha, riziki za kimaisha. So kanisa lina jukumu la kujali maisha ya kiroho ya huyu ya kila mmoja, na pia kuweza kuona namna gani wanaweza kujikimu kimaisha katika mambo ya uchumi na mambo ya kujipatia kipato katika maisha yao. Embracing the diversity of its congregation, St. Mary's embarked on a journey of inclusion, inaugurating a sign language program in January, a testament to its unwavering commitment to embrace every member of its community. Looking towards the future, the parish envisions further expansion, with plans underway for a mechanic and catering school, reflecting its steadfast dedication to holistic empowerment. Na hivyo basi, ili kuboresha haya, kanisa parokia yetu tumeweza kuja na mikakati maendeleo au strategic plan ili tuweze kuona kwamba huyu mambo ya utume au mambo ya kichungaji yanaendelea kutiliwa mkazo, yanaendelea kuboreshwa zaidi, kwamba tutaweza kuwa na shule mbalimbali kuelekea huko. Shule hizi tutaboresha, tutakuwa na nafasi ya tailoring na ufundi wa nguo na hayo yote, mambo ya ususi, hair and beauty, mambo ya kompyuta. Baadaye tutafikiria hata kuwa na mambo ya catering, baadaye tutafikiria hata kuwa na mambo ya mechanic, baadaye tunaweza kufikiria kuwa hata na mambo ya masonry, ufundi mawe na hayo yote, ili kuwe na sehemu hizo zote na tuweze kurahisisha na kuweza
kuleta vijana wengi na wale wanaotaka kusoma kazi za mikono. Unajua siku hizi katika ulimwengu ni kutumia akili na mikono yetu ili tuweze kujikimu kimaisha. So tutaweka college hapa yenye vitu mingi. Na hapo hapo pia tunalo wazo ya kwamba wenda tukaanza hata sako yetu kwa Wakristo. Waumini sako ambayo inasikika popote pale. Ilianza hivi tu waumini walikuwa wanawekeza shilingi zao 5-10 hivyo. Sasa imekuwa kama banki kubwa, wanaongea juu ya mabilioni. Hata sisi wana parokia tutaweza kuelimisha waumini na jamii nzima umuhimu wa kuwekeza, umuhimu wa savings, wanaweza kupata mkopo midogo midogo baadaye, wanaweza kujiendeleza kwa kununua plot na yote. So tunayo katika strategic plan, tunaangalia hiyo na miradi hiyo mbalimbali tulio nayo iweze kuboresha hali ya maisha ya kiroho kwa watu wake wote. Pia hapo hiyo ni jengo hilo tutajenga ambalo tayari ile kamati inayohusika kwa mipango hiyo wameshafanya na tumeshazindua hapa, baba askofu alikwisha zindua. Tunatarajia kununua basi la parokia ambalo litaleta kipato pia, na pia linaweza kurahisisha waumini kuweza kwenda kwa sehemu za sala, kwenda kwa matembezi mbalimbali ya kujijenga na kuwa empowered au kuelimika katika mambo mbalimbali popote pale, na watu wa nje wanaweza kukomboa basi hilo la usafiri ambalo tunatarajia. Pia tuna mpango wa kuwa na nyumba ya mapadri wale wanaoishi hapa, na hata wale wazee watakao retire baadaye wanaweza kupata mahali pa kukaa, wale wana mapadri ambao na masista ambao wanasoma chuo kikuu cha Kwea Tangaza wanaweza kupata mahali kuliko wao kwenda kukomboa nyumba za nje huko na kuleta kipato. You know, ile fee wangelipa kule nje waweze kuleta hapa ili iweze kuendeleza na kuboresha miradi mbalimbali ya parokia yetu hii ya Mtakatifu Maria Immaculata Ongata Rongai. Kwa hivyo tuna mipango mbalimbali na tayari mipango nyingine tumeshakamilisha. Tumeweza tangu nilipokuja hapa mwaka wa 2021 tarehe 14 November tumeweza kuweka cabros katika compound yetu, kuirembesha yule mahali pazuri pa kupendeza, gate mpya, ukuta tumeweza kuweka, tumeweza kununua magari mapya ya kwa ajili ya mapadri kwa huduma yao kwa watu wa Mungu. Tumeweza kuweka vitu vizuri vya muziki modern one ili kuboresha hali ya uimbaji kwa kanisani pale na kusaidia watu kusali zaidi. Tumeweza kuimarisha mambo ya public address system, sauti. Sasa watu wanaweza kusikia mise inapoendelea na screen zipo kwa wingi pale. Pia kwa compound yetu tumeweza kuboresha hali ya CCTV kwamba iwe secure na hayo yote. Kwa hivyo tunaweza kusema tunapiga hatua, na hatua haya yote tunayoyafanya ni zaidi kuwasaidia waumini waweze kufurahia maisha yao ya kiroho, kiutu na kijamii, na waweze kufurahia parokia yao, kujivunia parokia yao. Na hivyo napenda kuwahimiza wamishonari wale Komboni ambao walifanya kazi kubwa nzuri sana katika parokia yetu hii, ndio waanzilishi wa parokia hii. Tunapopote pale walipo wapokee shukrani zetu nyingi, na kweli tunawaenzi na kuwashukuru kwa kazi hiyo njema walioifanya. Pia ningependa kumshukuru padri Mwafrika wa kwanza, yani kutoka jimbo letu, ambaye aliweza kuchukua usukani baada ya wamishonari wa Komboni kuondoka hapa na kukabidhi parokia hii kwa jimbo, to the local priest Father Francis Mwangi. Popote pale tunakushukuru sana kwa yale mengi. Kupitia wewe parokia nyingi zimeweza kuzaliwa, uliweza kuniniwa Kristo kwa kanunua shamba kule Sacredat na kiwanja ekari hizo mbili
ili kanisa liweze kupanuka, uliweza kuona parokia mpya Fatima, Walede wa Fatima ikizinduliwa, parokia St. Monica ikizinduliwa pia, Ole Kasasi, Ngoroi na parokia Kandis na parokia zingine zote zilizo zaliwa kutokana na parokia hii ya Mtakatifu Maria Immaculata. Kwa hivyo kwa sisi, kwa sasa sisi mapadri tulioko hapa, Father Mimi, Father Boniface Mukwe, padri msimamizi wa parokia hii, padri mwenzangu Father Frederick Otieno, basi tunaendeleza utume huu hapa, na napenda kuwashukuru waumini kwa ushirikiano wao mzuri walionao, kwa upendo walionao, na kwa ile hamu ya kuona kwamba parokia hii inaendelea kunawiri, inaendelea kusikika popote pale katika jimbo letu. Na siwezi kumsahau kumshukuru au kusahau kushukuru askofu wetu wa jimbo hili la Ngong, Askofu Yohane Obala Owa, ambaye kweli nimpenda na mchapa kazi za kitume katika jimbo letu, na kwa kutupa nafasi sisi mapadri kuweza kufika hapa na kuwahudumia hawa. So tunamshukuru sana askofu wetu kwa ushirikiano wake, kwa upendo wake na utayari wake kutuunga mkono sisi mapadri na waumini wote wa parokia hii, ambayo kweli ni parokia ina uchangamfu wake, mafundisho ya dini yanavyoendelea hapa kila weekend na hayo yote. Na hapo hapo pia ningependa kusema pia katika parokia yetu tumeanzisha sign language au lugha ya ishara, ambayo ni muhimu sana kwa waumini wetu kufahamu lugha hii, na kwa lengo la kuweza kuwasaidia kwamba kusiwe na yeyote yule, let there no one think that he has been left out in the life of the church, katika maisha ya kanisa popote pale. So kwa sasa hivi tangu Januari, mwisho wa Januari, tunaendelea na lugha hiyo ya ishara, Kenya Sign Language, na nawashukuru sana wale waumini ambao wamejitolea kwa moyo na kwa upendo kujifunza lugha hii ili tuweze kuendeleza kazi ya uinjilishaji pamoja. So going forward, labda majaliwa pia kama parokia ambayo hii program ya Kenya Sign Language is sponsored by the parish pastoral council, chini tunaye mwenyekiti wake Samuel Magomere, Paul Mutula, Jeno Yung ambaye ni msaidizi wa mwenyekiti, Paul Mutua, sorry, mwandishi Gladys msaidizi wake, na treasurer watu wetu wa nguvu, Madam Esther Nderitu, na viongozi wengine ambao waliamua kwa pamoja nasi mapadri kwamba tutakuwa na sponsor program kama hizi kwa waumini wetu, ili wajisikie kwamba kweli kanisa linajali kila mmoja katika jamii na katika maisha ya kiroho. So going forward, baada tutaweza kuweka majengo mapya hapa na kuwa na vyumba vya kutosha, so Kenya Sign Language itaweza kuendelea. Watu wale watakuwa wamesoma masomo yote vizuri, wameshika, wameelewa, watakuwa na graduation, and then labda baadaye tutafikiria pia kuintroduce lugha zingine hapa. Kwa nini? Iwe Kifaransa, iwe Kichinese, iwe Kijapanese, kwa sababu tunao walimu wanaweza kufundisha lugha hizo, na ili tuweze kunini. So hata tutakapoweka shule labda ya hotel nini, hospitality and tourism, tuweze kupromote wale wengi ambao watapenda kuingia katika nafasi hizo mbalimbali, kwa sababu uchumi wa nchi pia lazima tutafute, na lazima watu wawe na skills au maarifa hayo au utaalamu huo wa kuweza kujiendeleza vizuri, na waseme kanisa linanisaidia kuwa kiroho, kanisa limeniwezesha kuweza kujikimu kimaisha na kupitia zile vipawa au taaluma au uwezo huo,
basi nimeweza kujipatia. Nao pia wanapopata pale wanarudi hapa pia, tunaweza kusupport wengine wengi ili tuweze kuendelea. So tunamwelekea huo mzuri, tuna nia hiyo nzuri, tuna bidio na kwa sala na kwa utukufu wa jina lake Mwenyezi Mungu. Naamini ya kwamba tutaweza kuenda mbali. Tutaweza kuenda mbali na jamii nzima ijisikie kuwa kweli najivunia kuwa Mkristo, najivunia kuwa Mkatoliki, najivunia kuwa raia wa nchi, najivunia kuwa mimi au kila wanayosema mimi kuwa mtoto na kiumbe chake Mwenyezi Mungu. In the spirit of gratitude, we extend our heartfelt appreciation to Father Mkwe and Father Fred for their tireless dedication and leadership. May their endeavors continue to be blessed abundantly as they shepherd the flock of Saint Mary's with grace and compassion. God bless. Nawashukuru wote ambao wanaendelea kutunga mkono katika masuala hayo mbalimbali, iwe ya kiroho, kiutu na kijamii, kiuchumi na maendeleo yoyote ambayo yanatuhusu sisi wanadamu. Kwa hivyo nawashukuru sana Top TV na ambao wameamua kuchukua documentary hii na popote itakaposomwa. So nitawapenda kuwahimiza watu wote, waumini wote ambao wanaishi eneo hili la Rongai, tushikamane pamoja. Tuna strategic, tuna mpango huo wa kuweza ku raise funds za kufanya hizo mikakati ambayo tumekwisha highlight katika ile strategic plan. Kwa mfano tujiunge na makabila hayo 12 kwa lengo hilo la ku raise funds au kuweza kuchangia pesa zetu, na mipango hiyo tukiita kina mama kwa pamoja tuweze kujikomit kutoa kile tutachotoa. Wanaume, vijana, hata watoto, kila mmoja ajisikie kwamba ako sehemu muhimu ya kuweza kufanikisha strategic plan hii ambayo inahitaji costing, na hiyo costing pesa hizi zitatoka kwenye mifuko yetu sisi wote. So popote pale ambao tutaweza kwa waumini waweza kufikia, na watu wote wenye mapenzi mema, wewe ni kwa natoka parokia, labda unaishi Ujerumani, unaishi US, unaishi UK, unaishi Australia, unaishi popote pale, kumbuka pia wewe ni sehemu ya maendeleo ya parokia yetu hii ya St. Mary's, na mchango wako wa sala na kwa hali na mali unahitajika sana. So Mungu azidi kuibariki parokia yetu, Mungu azidi kubariki jimbo letu, Mungu azidi kutubariki sisi mapadri, Mungu azidi kuwabariki waumini na watu wote wenye mapenzi mema. Asanteni sana.